Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati huu tunazungumzia namna ambavyo Ufaransa imeamua kuwa karibu zaidi na taifa la Palestina, taifa ambalo bado haliko huru. Ufaransa ni moja kati ya mataifa barani Ulaya ambayo yalitangaza kutambua utaifa wa Palestina. Licha ya kwamba taifa hilo la Kipalestina bado halijitambulika rasmi kimataifa, lakini Ufaransa imeamua kuwa karibu zaidi. Na kuna sababu nyingi ambazo zinatajwa kwa nini Ufaransa imeamua kufanya hivyo. Kabla ya kutaja sababu hizo, kwa sasa Ufaransa imeamua kuisaidia Palestina kuandaa katiba kwa ajili ya taifa la baadaye, ambapo Macron anasema anaamini kwamba Palestina siku moja litakuwa taifa la kujitegemea na litakuwa taifa linalotambulika kimataifa. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, anasema Ufaransa na mamlaka ya ndani ya Palestina zitaunda kamati ya pamoja kutayarisha katiba mpya ya Palestina. Ufaransa itasaidia mamlaka ya Palestina kuandaa katiba hiyo kutokana na kwamba wanaamini siku zijazo kutakuwa na taifa hilo ambalo litatambulika kimataifa. Rais Emmanuel Macron aliyasema hayo mnamo Jumanne baada ya mazungumzo na rais wa Palestina Mahmoud Abbas mjini Paris. Mataifa kadhaa makubwa ya magharibi ikiwa ni pamoja na Ufaransa yamelitambua rasmi taifa la Palestina mwezi Septemba, hatua iliyochochewa na kufadhaika na Israel juu ya vita vyake vya uharibifu huko katika ukanda wa Gaza na nia ya kukuza suluhisho la serikali mbili kwa mzozo wa Mashariki ya Kati. Usitishaji wa vita unaosimamiwa na Marekani, Israel na Hamas ulichukua nafasi mwezi Oktoba, lakini Israel ilikataa tena matarajio yoyote ya kutambuliwa kwa taifa la Kipalestina. Mamlaka ya Palestina inajitawala kwa mipaka. Macron alisema Ufaransa na mamlaka ya Palestina ambayo inajitawala kwa kiasi kidogo chini ya uvamizi wa kijeshi wa Israel katika ukingo wa Magharibi itaunda kamati ya pamoja ya kufanya kazi ya kuunda katiba mpya ya taifa hilo la Kipalestina. Kamati hii itakuwa na jukumu la kufanyia kazi vipengele vyote vya kisheria, kikatiba, kitaasisi na mashirika, aliwaambia waandishi wa habari. Lakini sasa tuangalie kwa nini Emmanuel Macron, miongoni mwa viongozi kutoka katika mataifa ya Magharibi, amekuwa katika mstari wa mbele katika kushirikiana na mamlaka ya Palestina. Mataifa ya Magharibi yanatambulika kwa muda mrefu kwamba yalikuwa yakiunga mkono upande wa Israel. Hata hivyo, kutokana na ushirika wa karibu uliopo kati ya Marekani na taifa la Israel, mataifa ya Magharibi yalijikuta yakiwa karibu zaidi na Israel kutokana na ukaribu wa Marekani. Kwa sasa wachambuzi wa mambo wanahitaji Ufaransa, ambayo pia nyakati fulani ilikuwa ni moja kati ya mataifa ambayo yalitengeneza chuki dhidi ya Waislamu, sasa inatengeneza mazingira ya kuondoa chuki hiyo kwa Waislamu kwa kulitambua taifa la Palestina, ikizingatiwa kwamba nchi nyingi za Kiislamu na Waislamu wengi duniani wanataka kutambuliwa kwa taifa la Palestina, lakini pia kuondolewa kwa dhulma za watu wa Palestina. Kadhalika, wachambuzi wengine wanasema kwamba Ufaransa inatengeneza mazingira ya kukubalika katika mataifa mengine ya Kiarabu, kwa maana kutengeneza njia ya kupata washirika kidiplomasia katika mataifa ya Ghuba, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo Ufaransa itaweza kushirikiana kiuchumi na mataifa hayo pamoja na mambo mengine ambayo yatasaidia Ufaransa kuwa moja kati ya mataifa yenye washirika wa dhati katika eneo la Mashariki ya Kati. Licha ya kwamba baadhi ya wachambuzi wamekuwa na wasiwasi juu ya kile kinachofanywa na Ufaransa kwamba pengine ni kuipamba tu Palestina, lakini baadaye huenda kukawa na kugeukana. Ufaransa wakati huu imetengeneza mazingira hayo ambapo Rais Emmanuel Macron yupo karibu zaidi na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas ili tu hakikishe kwamba baadhi ya mambo yanaenda vyema. Hata hivyo, hata kama taifa la Palestina litatambulika rasmi kimataifa, lakini pia kuna uwezekano mkubwa mataifa Magharibi yakaja kukaa kimya juu ya namna ambavyo Israel itaendelea kuteka maeneo mengi katika eneo hilo la Palestina. Wengi wakisema kwamba pengine Ufaransa inataka kutengeneza historia kwamba ni moja kati ya mataifa ulimwenguni yaliyopambana kuundwa kwa taifa hilo la Kipalestina, na hivyo kuondoa chuki ya Waislamu dhidi yake, kutokana na kwamba miaka mingi iliyopita kulikuwa na mtafaruku kati ya mataifa ya Kiislamu na taifa hilo la Ulaya kutokana na baadhi ya kadhia ambazo zimefanyika ndani ya taifa hilo, ikiwa ni pamoja na machapisho ya Charlie Hebdo ambayo yalifanya Ufaransa kuonekana moja kati ya mataifa yanayodhalilisha Uislamu.
Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri duniani.